niko na watu wote wa inchi, vijana wote wa inchi, uwe ODM, uwe Hustler Nation, tunasonga mbele kwa sababu sisi tunataka kurudisha inchi kwa pamoja kupitia platform inaitwa Jitume Nation, kuambia vijana kwamba it's not about politics, it's about kujituma, kufanya kazi. If you don't work, nobody will recognize you. Mimi nilikuwa na marafiki wengi ambao ni magovernors. Hii Kenya kuna nyinyi wote vile mmesimama hapa, kuna mtu mwenye anashinda na marafiki governors. Half of the MPs wengine wao hata tumekuwa nao, tumepiga nao sherehe, tumepiga nao kuombi, wengi tuko nao, but hawaja inisaidia kwa vyovyote. Unapatiwa point? They have never helped me. Hawajai. Walikuwa MPs wakuchukua simu, na wakichukua simu kuja sana tukunywa chai, kuja tukule ugali, kuja tukunywa chai. Mimi ni ndege, nitachukua chakula nene nitapikia watoto wangu baada nimekula chakula. But ni realize kitu moja, mtu aliniambia kwamba lazima ujitume ufanye kazi, create value. Leo hii hao ndo watanitafuta. Hao. Hao waambie watanitafanya nini? Kwa sababu wasipopata kitu nimesema nao ni MPs, nita make sure kila constituency kuna wasanii. Kila constituency kuna nini? Wasanii. Hii online media hii ndio imenijenga hii. Nitaweka fitina hapa, nitaweka fitina kila kona, watapoteza siti zao. Kasipul, mimi naitwa Mweshwai, natoka Cassypool News TV. Kwanza nakupa hongera sana. Asante Muna. Asante Muna. Wako watu wachache sana kutolea hivi. Kupambania muziki, kupambania tasnia kama hizo unazopambana wewe na utamuzo. Natamani kufahamu vitu viwili. Kwanza kuhusiana na wasanii ambao wewe unawapambania. Ye wao utayari wao kuungana na wewe katika mapambano hayo. Lakini pili, nafasi ya mwanamke katika muziki. Tunaona baadhi ya nchi wana take over, wasanii msanii kama Sunchu wa Afrika anakimbiza namba kama hii. Lakini hapa Kenya wasanii wanawake wanaona kama kuna kulalala kidogo. Umejipanga vipi kuinua hawa wasanii wanawake? Kwanza mimi sitafanya kazi ama sitetei wasanii waliovuma. I don't work, sifanye na kazi na wasanii waliovuma. Wao walishamaliza nafasi yao, wakaenda, na wao vile walifurahia industry walienda. Mimi nafanya na upcoming artist, wale ambao wanatoka chini. Kuna msanii wa kike ambaye anaitwa Felana, mnamfahamu vizuri sana. Kafanya ngoma kubwa sana inaitwa Sababisha, na sasa hivi tunaongea na wewe sasa hivi Tanzania, kuna vile ameanza kupenya. Nijua namkanyagia tu. So vita itafungua huko. Wachezo wao si tucheze huko kwao kama wataki wakae. Yote 5-9 ni ya kwamba ninapigania wasanii ambao ni upcoming. I'm not interested na wale wasanii ambao wameshakuwa tayari. Siko interested na wale wasanii uliona wako pale sijui pale kwa festival wanaongea. Uweze kuwa miaka 23 bado unashuka nywele na umekuwa kwa industry. Nenda kanyoe nywele uko mtu mzima bwana mwanangu. Chopumbavu. Napigania wasanii ambao wanajua shida ya wasanii ambao wanakuja. Wale wasanii walitangulia tunawapea echo, tunawashukuru sana, lakini tunawaambia mnafanya nini kuhusu kufufua tasnia ya muziki? Mumeingia comfort zone kwa sababu marafiki zenu tayari wako kwa siasa. Wanafanya siasa, wanawaitia madini left, right and center. Yule mwenye anatoka chini, unafanya nini kama msanii? Msanii ambao ni legend. Ukienda huko uangalie huyu jamaa anaitwa Snoop Doggy Doggy ama wakina nani, wakina Dr. Dre, wamementor wasanii ambao wametoka. Hawa wasanii wetu wanataka kukua kwa nafasi miaka nenda miaka rudi. So nafanya kazi na upcoming artist. Kila constituency iko na artist. Kila nyumba iko na msanii. Revolution kubwa sana Muna mtoto. Muna revolution kubwa mwanangu. Revolution kuu? Kasikuli, wapen tumalizia. Kuna vunuzi na sama kwamba wewe utawania kiti cha ugavana Nairobi ikija mwaka 2027. Ngini wana sama kwamba umeamukia michongo zaidi ya kuwekeza. Lakini hapo hapo, kuna jamaa ambaye mitumo na karijia na sama kwamba wewe ni maskini wa hai. Nye, michongo ipo kama inakuwaje? Naweza kurudia kwa kusema kwamba yule jamaa ametumwa na KRG, The Don, ni mtu ambaye anatafuta cloud na atapata, kwa sababu siku zote unawacha wale madogo wanakuwa chini yako. Ya ananipenda sana, yule ni fan wangu. Chini ya maji mwanangu, ananipenda sana. Na hatuwezi kumuongelea kwa sababu siku zote kijana mdogo akijituma, ajitume tu. Tunamwombea kila laheri, apenye kwa maisha. Nitakuwa governor wa Nairobi 2027. Mpende, msipende. Mchukue kura, msichukue kura. Ninakuwa governor wa Nairobi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye amenifikisha hapa, na mapenzi yenu nyinyi kama online media ambao mmechangia pakubwa sana kiwango cha mimi nimefika. I will be the next governor of Nairobi. Ninataka kumalizia kwa kusema ya kwamba kwa hiyo mswada ya governor ni ya kwamba ni muda tu. Na muda ndo msema kweli. Mkiona governor wa Nairobi, mwambie Cassypool anasema ya kwamba 2027 atakuwa governor wa Nairobi. Kwa mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Anafanya kazi mzuri, tunampenda, tunamwombea kila leri. Supportini government ya Sakaja, ya county government.
na mkimsupport akifanya kazi nitachukulia kutoka pale kwake. So yote 59 mwanangu unaongea na waiting governor wa Nairobi. Ukipenda niite His Excellency, ukipenda niite mzee wa Mtulini. Unyama mwingi mwanangu. Watu wanasema hiyo ni rais mtu kusema unapambania wasanii, lakini kwa upande fulani pia unatengenezea upande wako. Sio kusema wale wa bunge ambao unaweka shinikizo wafanye mabadiliko, wakichukua kwenye mfukoni itakuwa vipi? Itaendelea na vita ama itakuwa kama wao wakiwa na waidi wa kupiga kura? Dogo, kiwango nye nimefika mwanangu, sijatengeneza chochote kwa hii movement ambao nimefanya. Tumekuwa na nyinyi, sijafungua YouTube ambao mnasema na kwanga naingisha michongo ama naingisha hela. Siko kwenye hii harikati kwa sababu nataka hela. Niko kwenye hii harikati kwa sababu mimi ni mzazi mwanangu. Niko na watoto ambao kesho watataka kuwa wasanii. Niko nitakuwa na wajukuu ambao watataka kukua wasanii. Nisipofanya mambo ambao ni sawa sasa hivi, nitakuwa namalizia wale watoto wangu ambao wanakuja. Safari ya mbali naanza na steps kidogo. Tumeanzisha mwanangu. Mimi sina shida ya hela kula, wala sina shida ya watoto wangu kwenda shule. Hakuna mtu ambaye anaweza nionga. Niko kufanya kazi kwa sababu ninapenda watoto wangu wakue na mazingira ambayo inafaa. Siku moja wakitaka kuwa wasanii wa nchi, watapata bila kupitia hali ngumu. So kuhusu hela, kuhusu nini, na hela zangu kidogo, nashukuru alhamdulillah. Mungu ni mwema kila siku. Yes mwanangu. Asante. Ulizeni maswali kwa niko tayari kujibu. Stories are 254 and you are watching Stories are 254. Check the wiki.